yangu tu ni kuomba kwa heshima. Tafadhalini ndugu zangu, uchaguzi ni kesho kutwa. Na huo uchaguzi ni kwa kuchagua kiongozi wa Kamukunji ambaye atafanya kazi na wana Kamukunji kutoa shida za Kamukunji. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba huyo kiongozi sio mwingine isipokuwa Yusuf Hassan Api. Waamuzi ni wa mwananchi. Na mwananchi tunakuomba mkubali mpigie kiongozi wa vitendo, sio kiongozi wa maneno. Wananchi wa Bahati hamjambo. Hamjambo tena. Na mumeamua ni nani? Mumeamua ni nani? Viongozi wa vitendo, viongozi ambaye atashikanisha watu wote wa Kamukunji, kiongozi ambaye tunajua ya kwamba kura ikiisha aingie bunge aapishwe, siku hiyo ingine kazi yataanza, kazi yataanza, kazi yataanza. Hebu tusalimiane tu na washukuru, asanteni sana. Asanteni sana. Na sisi tumekuja kwa unyenyekevu, kwa utulivu, kuwauliza nyinyi watu wa Bama na Kamukunji kwa jumla, mkubali mjitokeze siku ya Thursday ijayo kesho kutwa, muungane pamoja nasi, mumpatie kura, tuweze kufanya kazi pamoja na Yusuf kule kwa bunge. Nafurahi kuja hapa kuomba kura tena. Mimi kama nilivyowaambia, nitawatumikia kubadilisha na kuleta mageuzi halisi kutumia usomi wangu na ujuzi wangu. Mimi ni mtendaji kazi. Nitaanza kazi mara moja kushughulikia kazi kwa vijana, kuwatumikia vijana, kuwapa ufundi na maendeleo mnahitaji hapa Kamukunji. Wakina mama, vijana, kuwapeleka shule na kuwapa bursaries wale ambao hawajiwezi kwenda mbele na karo ya shule, kuleta maendeleo hapa kijijini. Mnajua tumewashughulikia maji yenu hapa, sivyo? Mlipata maji, sivyo? Mtampeleka bunge nani? Ni chama gani? Sisi kule Western tumekomboa kiti cha Ikolomani, tumerudisha kwa PNU, tuko bungeni. Leo tumekuja hapa Bahati kuomba ya kwamba kiti cha Kamukunji kilikuwa cha PNU, turudishe kwa PN. Mimi nimekuja kuomba au kutongoza kura yako. Mutatupa nguvu. Nguvu yenyewe. Muamuka asubuhi. Mutumwagie kura. Asante na Mungu awabariki. Tunawaomba muamue. Na ndio tumeona ukiona vile tulivyo hapa. Kweli, kweli, kweli. Ni nani hayuko? Si ni kweli? Kwa hivyo muungano wenyewe ni wazi kwamba muungano wa Kenya walio wengi ni hawa kwa hapa. Hata rais wa jamhuri anasema ni nani? Yusuf. Ni nani? Yusuf. Na nyinyi mwasemaji wa Uhuru? Yusuf. Mimi nawaambia ya kwamba Yusuf ni kiongozi wa vitendo, ni kiongozi wa maendeleo. Wengi wanakuja na matusi, wengi wanakuja kuingilia wengine. Yusuf atakuja kwa barabara moja tu, kuunganisha watu wa Kamukunji bila kujali dini, bila kujali kabila,
kuunganisha watu wa Kamukunji kwa kazi ya maendeleo ya Kamukunji, kwa kutafuta ajira kwa vijana wetu, kwa sababu hizo ndizo shida ambazo tuko nazo, na kwa kuinua hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida. Sisi twajua ya kwamba Kenya inaweza kujitawala. Ile kitu tunataka ni viongozi ambao wanajali maslahi ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii.